awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama siku ya leo. Shabani Idi na Chirunda pamoja na Kimwaga wako katika kipindi ambacho tunasema ni kipindi cha rehabilitation. Kwa hiyo wanafanya mazoezi katika kituo cha afya ambacho kiko kule Mikocheni kinaitwa London Health Center ambako wataalamu wanawafanyia mazoezi. Sasa Shabani Idi leo kuanzia wiki hii ameruhusiwa kuanza kucheza mpira kidogo na kukimbia. Wanamrestrict ku sprint lakini anaendelea na programu yake hiyo na tunamtarajia Shabani Idi atarudi uwanjani kuanzia Januari mosi. Kimwaga kidogo kumetokea matatizo kidogo katika ukunjaji wa goti lake baada ya operation. Kwa hiyo sasa hivi bado anafanya mazoezi ya kukunja goti. Na pindi atapokuwa ameweza kukunja goti vizuri naye ataruhusiwa kuanza kucheza mpira kidogo kidogo na kukimbia. Naye pia vile vile tunamtarajia kwamba itapofikia Januari mosi atarudi tena kiwanjani kwenye mashindano.